Mambo vipi? Asante tena kwa fursa hii nyingine ya kuweza kuchukua muda wako kututazama. Inaitwa Is Vipi, na kwanza kabisa niweze kuwashukuru nyote ambao mmezidi kuwakilisha pale kwenye comment section, inasaidia sana. Alafu pia wale ambao umezidi kusubscribe, na kama huja subscribe pia unaweza kufanya hivyo kwa kuweza kudial hiyo subscription button, na vile vile uweze kuturn the notification on. Na leo ndani ya Is Vipi nilikwambia kwamba tutakuwa nafanya mambo tofauti kidogo. Tutakuwa na involve watu mbalimbali, sio tu kwenye muziki bali pia tusaidiane kimaisha. Na nimepata nafasi au fursa nzuri kabisa kuweza kuungana na jamaa ambaye leo hii atakuwa anazungumzia kuhusiana na wafanyikazi. Na wafanyikazi ambao tunazungumzia ni wale wafanyikazi wa pale nyumbani, wale ambao wewe, mimi na wengine tunawaita mamboch, tunawaita HOUSEHELPS, house managers, na wale ambao wanajulikana kama shamba boy na pia wale house boy. Tutakuwa nazungumza kuhusiana nao, na unavyoona hapa hivi kile ambacho nimeshika ni brochure, na ni brochure ya YAYA MWEMA Association of Kenya, ambayo ndio jamaa ambaye tuko naye atakuwa anatuzungumzia zaidi kuhusiana na kile ambacho wanakifanya wao kama YAYA MWEMA. Na mara nyingi tumeona kumekuwa na story nyingi, vitu vingi vinatukia kuhusiana na wale wafanyikazi wa pale nyumbani, mambo ambayo atakuwa anatufafanulia jamaa ambaye tuko naye hapa. Karibu sana. Asante sana bwana Anto, the presenter. Nashukuru kwa hii fursa kwa kuongea kuhusu huu muungano wetu wa YAYA MWEMA Association. Huu muungano ulitengenezwa ili kuempower hawa wahudumu wa nyumba Kenya mzima, sababu walikuwa wanapitia changamoto nyingi kama vile mshahara wao ni finyu, hawapewi hata muda wa kupumzika, ni mambo mengi sana, wananyanyaswa. Sasa tulikuwa tunataka pia ili tuunganishe au na na waajiri wao ili waweze kwenda na njia moja. Isiwe kwamba unaamka asubuhi au unaenda kazini asubuhi kama wewe ni mwajiri, unarudi jioni mfanyakazi wako hayuko. Uji utaanzia wapi? Na wewe pia uko na kazi zako za kufanya. So tumetaka huu muungano ulete pamoja, tupate kujua ni shida gani utendeka hapo katikati. Hiyo shida tuone vile tunaweza tatua ili tuishi kama familia moja baina ya YAYA MWEMA pamoja na mwajiri. Okay. Na unajua kwa kawaida tunawaita mamboch nini yale majina, na mengine wao yana feel kama yana wa degrade kwa ile kazi ambayo wanafanya, lakini kile ambacho unastahili kujua ni kwamba neno yaya nafikiri natumika kurejelea wale wafanyikazi, sio? Na ndiposa nafikiri ukasema kwamba organization ya kwenye ikiitwa YAYA MWEMA, yani mfanyikazi ambaye ni bora. Na inaonyesha kwamba kazi ambayo mnaifanya ni katika kuboresha ile utendakazi kati ya ama ule uhusiano uliopo kati ya wale ambao wanafanya kazi na waajiri wao. Na visa hivi vimekuepo sana, ambapo unapata wale ambao wameajiriwa wanakosa kufanya kazi kwa muda mrefu kwa sababu kunatokea mambo mengi pale katikati. Na ningependa sana uweze kutueleza ni mambo yapi ambayo hadi kufikia sasa hivi mmeweza kuyashughulikia, na mna mipango gani katika kuhakikisha kwamba maisha ya wale ambao wanaajiriwa kufanya kazi pale nyumbani, kwa sababu ni watu muhimu sana na haki zao ni muhimu. Kwenye constitution pia haki zao zimeangaziwa pale, na pia kuna mahakama ambazo zina deal na masuala ya kuweza kuwatetea ama kutetea haki zao. Hadi kufikia sasa hivi mmechukua muda upi tangu mwanzisha organization yenu, na mmekifanya kipi pale, na mnajikita katika kufanya nini kwa kuboresha maisha ya wafanyikazi pale nyumbani? Asante sana bwana Anto, the presenter. Kuna mambo mengi tumefanya kuhusiana na mambo ya YAYA MWEMA. Mwanzo ilikuja, kitu cha kwanza ni kuleta wahudumu wote Kenya mzima pamoja. Wakishakuwa kitu kimoja, alafu sasa ndio tunaweza fanya kila kitu. Kwa mfano sasa tulifanya ile inaitwa launching, ufumbuzi. Ndio umemaliza sasa kama miezi mitatu, takribani miezi mitatu. Sababu gani? Tulifanya ufunguzi tarehe 14 November 2021, na sasa huu ni mwezi wa 3 tangu tufungue. Na tangu tufumbue mpaka saa hizi tumefanya mambo mengi. Tumejaribu kutetea wenzetu wenye wako ni members wetu, tumewatetea sana. Kama kulikuwa na shida zinatokea kati yao na waajiri wao, tunaitisha namba, tunapiga simu, sababu wale watu wenye agents wenye waliwapeleka huwa washughulike wao, wakishawapeleka alafu wapate hela zao, basi mambo ya kuisha hapo hivyo. So sisi tunaingilia katikati ili tupate kuwaunganisha
tunaingilia katikati ili tupate kama kuna shida mahali tusuluhishe. Kwa mfano kuna wengi wamelalamikia, wananyanyasika, wanafanya nini, unaweza kuta vitu zingine zinaweza kuwa solved, ni vitu kidogo kidogo. Mwingine pengine kuna makosa kidogo pengine mwajiri yake inafanya hapo awali msichana alikuwa anatoroka anaenda, lakini sasa tunaingia tunasema please msichana wako analalamika kuna hivi na hivi na hivi, ukirekebisha ni vizuri. Sababu gani si vizuri msichana atoka hapo? Tena hiyo process ya kwanza kutafuta msichana mwingine aanze kuzoeana na watoto wako ni changamoto kubwa. Utakuta unabadilisha kila wakati wa huduma, na pia ni mbaya sana kwa familia yako. Wao wakiona kwamba hata watoto wako au familia yako ikiona unabadilisha wasichana kila wakati, hata watoto wako venye wanakuwa wataona ni jambo muhimu. Hata mimi nikikuwa mkubwa, hata nikichezea msichana nirudi nichezee huyu, nifanye nini, nibadilishe. Ni kitu ya kawaida. Sio naona hata nyumbani mfanyakazi anaweza badilisha. Yaani achukua kitu ya kubadilisha ni kama ni kitu ya kawaida. So hiyo uwiano yenye tumejaribu kuleta ni kwamba tumestrike a balance yenye watu kama kuna changamoto za muajiriwa, tunachukua hizo changamoto zote, tunajaribu tunaongelesha huyo muajiri wake, tukimwambia kwamba hapana, hapa umekiuka matakwa ya msichana, hapa inafaa ifanye hivi, hapa ifanye hivi. Pia upande wa msichana kama kuna makosa, tuwezi sema yeye ni malaika tu haizi fanya makosa. Kuna vitu pia ukosea hizo challenge. Sasa tunajaribu pia tunamwambia hapana, hapo ukiwa kwa kazi haifai si kila wakati tuko kwa simu sijui nini hizo mavitu zingine. Fanya ile kazi venye inahitajika. Usikue tu kwa simu mpaka mwajiri wako anakupata hujafanya zile kazi tu zenye basics. Ugomvi unaanza. So unafaa avoid ugomvi, ujue kwamba penye umefika pale, penye umeenda pale, uko pale kwa muda. Usidhani ni kama umeshafika saa mbinguni, nimefika sasa ni kama nimefika niko kwa comfort zone, unaona? Hapana, tunataka wewe ukiwa pale ukue kama mfanyakazi, yes, mheshimiane, lakini ujue ni nini likuleta pale. Ukishajua, tukisha train huyu mhudumu ajue ni nini limpeleka, atakuwa hope na maisha. Unajua kuna mwingine anaweza sema mimi nikikosea hapo nyuma ilikuwa hivyo, nikikosewa mahali nitaruka nienda hapa, nikikosewa hapa naruka nienda hapa. Yani haizi kosa kazi. Unaona, haizi kosa kazi. So tunajaribu tumwambie wewe usiishi kwa hiyo kazi ya nyumba muda wako wote. Vumilia mahali hata kama ni malipa moja, ukiamua ni miaka 2, fanya savings. Ukishafanya savings, tuone unaweza pata loan ya pesa ngapi. Ukishapata loan, kwa mfano sasa watu wamesave wengi sana. Kumaanisha watu wana save hata hii ukiona hii ni receipt. Unaona? Hiyo ni receipt, unaona? Watu wamesave. Unaona wana save? Ndio. Watu wana save pesa tofauti hapa hivi. Sasa ukimwambia ukisave hivi alafu hii savings zako unaweza pata paka loan. Hiyo loan itakusaidia ujiendeleze hata kama upande wa biashara au upande wa kitu fulani. Anaona kama kuna hope kwa maisha. Hata pesa ngapi ambazo huwa kuradhi nikikukata kidogo huwa mnachukua kwanza pesa ngapi mtu anaweza akasave? Hizo pesa zenye mtu anafanya ile anawekeza ni pesa zake. Ukitaka uwekeze shilingi hata 500 ni zako. Ukitaka kesho hata kwa mwezi unazipata. Ukitaka, kuna wengine wanawekeza hata 8,000, kuna anapata pesa ya juu na hawana mahitaji mengi hata ya school fees, so anaweka hata 8,000. Kama kuna mmoja hapa ameweka 8,000, kuna mwingine ameweka 5,000, kuna mwingine ataweka 200. Sababu inategemea pia uweze ambia mtu na uwezo wake na uwezo wako. Sababu mwingine hapa sasa mtu ako na school fees, ukimwambia weka pesa fulani kusaidia uende biashara, hapana, itakuwa itamfinya. Utamwambia tu weka kulingana na venye unataka uachane na hii kazi baada ya muda gani. Mwingine atasema wacha basi, sababu niko na school fees, niko na shida fulani, wacha nifanye miaka 2, wacha nimalize school fees, alafu sasa nianze kusave nyingi kabisa, alafu sasa nipate loan, alafu mnisaidie naweza fanya biashara. Kumaanisha wana save na nyinyi? Yes, wana save na sisi. Mnawapatia loan. Ndio. Sasa ni nini mnaangalia ili kugovern ile amount yenye mtu anaweza akachukua kama loan na repayment yake inakuwa ni how long? So hii ni tumejaribu kutoa hiyo kitu inaitwa watu mabrokers. Kutumia watu wa mabrokers wanakuja kwa nini wanajifanya wanawapatia hao loans, kumbe wanataka kuwaweka katika yani kuwabana pamoja, washindi watafanya nini. So unaweza kuta mabrokers wanawapatia hizo loans, kutumia hizo mavitu zingine hivyo, wanawapatia loans na wanaweka riba ya juu sana, unaona? So unakuta mtu anashindwa kulipa, inabidi hata wanaweza chukua vitu, kunaanza hizo collaterals au nini. Si kitu ambacho tunafanya ni association yao, ni kitu ambacho tunajaribu kuwafunza tu ni kwamba mnaweza save namna gani. Hiyo pesa, unajua pesa huwezi weka kwa mfuko wako, utapata kashida kidogo utatumia. So heri iko mahali fulani ni pesa yako yenye uko na shida kubwa sana ndio unaweza
unaweza ichukua. Kama una shida kubwa sana, unaweza amua acha niweke hii pesa ikifika mwezi wa 10 au ikifika. Kuna ingia amesema Disemba. Ikifika Disemba naachana na hii kazi kabisa. Ili nianzishe sasa biashara za mimi pia niwe mwajiri sasa. Naweza fungua hata kama ni salon. Unaona? Nikishafungua salon nikuwe mwajiri pia niajiri watu wengine. Nisonge karibu na watoto wangu sababu wengi wako karibu na watoto wao. Wako mbali karibu na watoto wao. Na wanaishi miaka mingi, yani muda mrefu bila kuonana. Unaonana tu Disemba kama wiki moja, umerudi umeenda tarehe 24 nyumbani, tarehe 2, tarehe 1 unatakana umepanda gari, tarehe 2, tarehe 3 uko Nairobi au uko Kisumu au uko Mombasa. Sio ndo tunataka tutoe hiyo kitu tuseme kwamba wakifanya savings, hiyo saving itakusaidia wewe mwenyewe, unaweza hata kuja ka rent with time nyumba yako hapo hivyo, usongeshe mtoto wako karibu. Unaona? Uko pia na nyumba yako, uko pia na muda. Kama ulikuwa na talanta yako, pia inaweza kukusaidia sababu uko na hiyo salon nyomeka pale, unaweza weka watu kukusaidia kule. Unaona venyeko? Sasa tunajaribu kuempower upande wa savings hiyo. Okay. Na umezungumzia kuhusiana na kuempower, mnafunza hawa vitu vingi. Pia jinsi ya kuweza kutumia skills zao, hobbies zao vizuri. Na je, upande wa mwajiri, yeye mna make sure je kwamba yeye pia anajua ni kipi anastahili kufanya, kwa sababu mara nyingi ugomvi unatokea kutokana na mwajiri kutoelewa mwajiri wake pale nyumbani. Sasa nyinyi mna impact aje yule mwajiri aweze pia kuwa ni mtu ambaye anaweza akaelewa akaishi naye kwa njia ile nzuri? Ndio. So mwajiri, kitu ambao sisi hufanya saa zingine watu tunapigia wengine simu, tunaambia huyu mhudumu wako ako na association yetu inaitwa YAYA MWEMA. So association tunafanya ABCD. Unaona? So kitu imenishangaza, mimi nilidhani hao watu wanafaa, kuna wengi wao wanasema ni kitu mzuri, mnajaribu kuempower wahudumu. Lakini kuna wengine wanachukulia vibaya, wanasema hapana, sitaki msichana wangu ataenda kufunzwa vitu mbaya huko hivi alafu msichana atanitoro. Hizo sitaki msichana ungane na group mbaya. Unaona? So kuna wengine wanataka ile status quo ibaki hivyo. Na sisi tunangangana pole, tutajua tu paka tutafika wakati tufanye hizo vitu inaitwa conferences nini kila kitu. Nyinyi tunaweza kaa pamoja, hata na msaada wa serikali tunaweza ongea nao waelewe ni kitu gani tunafanya. Ndio. Na mtu anapokuwa pale tukimalizia, ningependa aweze kuzungumza hasa kwa wale ambao wanatutazama. Kwa yule ambaye hajaijiunga na muungano kama wenyu pale wa kutetea wafanyikazi hasa wale wahudumu pale nyumbani, ueleze zile faida ambazo wanaweza wakapata kutokana na kujiunga na nyinyi, na pia wapatie lile hakikisho kwamba wakijiunga na nyinyi maslahi yao yatashughulikiwa vizuri. Wakisave kuna ile security kwamba wanafaa kwa trust. Unajua trust ni ngumu sana siku hizi, organization nyingi zinakuja alafu ukisha save watu wanatoroka. Ni kweli kumekuwa na changamoto nyingi sana za maisha zenye zimefanya watu wengi wamekuwa na ukora nyingi, wamefanya paka mtu hujui na amini nani. Lakini unasema the greatest risk is fear to risk. Unafaa risk kwa maisha sometimes. Ukitaka kukua penye hujai kuwa, lazima una risk. Kuna mwingine aliniambia brother wake alipatia brother wake 30,000, brother yake akakula. Na ni brother, unaona? Alikuwa ni mhudumu wa nyumba, amempatia tu brother, ni kiipe. Wewe ni brother yangu, najua huwa anapitia nini, lakini anakula. So saa zingine inategemea huu muungano wetu umerejistiwa na serikali, umerejistiwa na ile act ya kuregister associations za Kenya. Unaona? So ni muungano yenye kitu yote kifanyika mbaya utafuatwa paka wapi penye huko. Unaona? Sababu kwa serikali si kama hizi vyama za chini zenye mjui hata unasema mahali, lakini hata receipt pia kupewa ni shida. Ujui hata ofisi hakuna mahali. Unaona? Hakuna kitu yote inaendelea mahali. Unaona? So tunawashua kwamba ni kitu ni association imejulikana sasa, tuko na members wako over 3,000 sasa, tunaongezeka. Tunataka tufike mwisho wa mwaka tuko karibu hata 1,100. Tutafurahia sana. Wenye tunazidi kuwa wengi ndio nguvu zetu zinazidi kuwa nyingi. Kuna faida nyingi za YAYA MWEMA. Kuna counseling itakuwa ndani, mmepitia changamoto. Hiyo counseling mtasaidika kwamba ili mtakansoliwa ili hizi msongo wa mawazo umekuwa na hizi zote, hiyo depression ipate kuisha. Kwa kando na hiyo upande wa talanta mtasaidika. Ninio talanta tunaita watu tofauti wa kusaidia upande wa talanta, upande wa kuigiza hizi movies, upande wa nyimbo
na hizi sarakasi nyingi sana tunafanya hizo vitu zote. So ni vitu vingi. Ukitaka kuungana na sisi unaweza piga namba yenye nini ya ofisi, unaweza pata mhudumu wetu yote, utaongea na yeye. Ukiongea na yeye umuelezee ulikuwa unataka namna gani, alafu utashughulikiwa venye ulikuwa unataka. Nambari ya association yenye unaweza tumia kuregister kukuwa na sisi pamoja. Ukitaka kujua kitu gani kinaendelea na sisi, unaweza faidika namna gani, unaweza uliza swali lolote uko nalo. 107 45 81 90 18. Mnapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii? Tunapatikana boro Google jina YAYA MWEMA, YAYA MWEMA ya YAYA MWEMA. Hiyo tu jina itakuletea. Ukienda tu Facebook itakuletea hiyo Facebook page zetu, groups, hizo Instagram, hizo ni zote tutapatikana. Boro Google jina YAYA MWEMA Association. Okay. Yes. Asante sana Bwana David na pia mtazamaji ambaye umekuwa nasi tangia mwanzo hadi sasa hivi, na nakukumbusha kwamba ni muhimu sana each time unaacha comment ya kwako, inasaidia sana katika kuimprove mambo mengi. Na siku zote kama unapata nafasi pia subscribe, make sure una subscribe kuweza kupata mambo mengi zaidi, na tazidi kukuletea vitu vingi apart from entertainment. Tutakuwa naingia masuala ya biashara pia na vitu vingi kuhakikisha kwamba unayapata yote hapa ndani ya Is Vipi. Naitwa Anto the presenter, hadi wakati mwingine. Asante sana kwa kutazama.